unapatana kuna wasichana wengine wenye ni lesbian. Wenye sasa umeingia huko, wewe unaona tu mtu anakukaribisha vizuri, ujui anakukaribisha kwa nini, wewe unafikiria is a just a good friend. Yeah, but unakuja kushtukia huyo mtu ni lesbian. Uliye approachiwa, tuambie yako ilikuwaje. Tuambie kitu chako. Yeah, mimi sababu unajua sasa kama wewe si lesbian, huwezi kuwa lesbian. Tuambie so hata, yeah, wakati mimi nilienda, nilianza kupatana tu na hao wasichana. Lakini sasa mimi after kuona mtu karakta zake, sababu saa zingine kuna kitanda ya chini na ya juu. Unaona huo mtu anakaa huko juu, anakuita tu mpige ma story kwa kitanda yake. Kwa kitanda, eh. Ama saa zingine kwa bed mnashia mkiwa wawili. Unaona wakati umeenda huyu msichana anataka sana mshie hiyo bed na yeye. Lakini yule sasa unafikiria ni ile urafiki tu ya umekaribishwa. Lakini unaja kushtukia huo mtu ni lesbian. Niliona ma lesbian wengi sana. Walikuwa wanafanya nini hiyo? Sasa tuambie. Tuambie tujue. Hi guys, welcome back again and this is the Bob Shakwila show, bringing you stories, stories za kuelimisha pia za kuhamasisha jamii. Na leo tuko hapa with this amazing sister anaitwa Joan Wanjira. Ako hapa na sisi and she has an amazing story, maisha yake pale Gulf, paka vile alikuwa kule, pesa yake kuzama, experience pale kwa prison. I hope people are going to enjoy this show. Till we meet again. Welcome, welcome, and it has been, I'm your great host Bob Shakwila and this is the Bob Shakwila Show. Karibuni sana. And if you're new to this platform, kindly consider subscribing to it. And if you have amazing stories to share, share them free of charge with us via my number pale chini. Let's join the show. So karibu sana kwenye show. Ningependa tuanze kipindi chetu cha siku hii ya leo na utueleze kwa majina ni nani. Kwa majina naitwa Joan Jerry. Nimetoka saidi za Moranga, mahali kunaitwa Kabati Keno. Joan Jerry, karibu sana. Ningependa tunapoanza hii show kwanza kushukuru kwa ujasiri uliokuwa nao kuja kuongea story ya maisha yako. Sio mara mingi watu kuja kujisema, lakini umegundua kwamba sio tu kwa sababu yako peke yako, bali pia unataka kusaidia mtu wa pili na watatu, si ndio? Karibu sana na nimekuambia asante kwa ujasiri, hatua hiyo ya ujasiri. Ningependa ujikakamue tunapoanza kipindi hiki chetu cha siku hii ya leo hadi tamati. Karibu sana Joan. Asante sana. Ningependa utaangalia tu kamera. Oh, nimesema ni asante sana ya mimi kwa kupatana na watu kama nyinyi. Mimi kwa story yangu, nimezaliwa huko Keno, kwa kijiji naitwa Gashanjiro. Na nilikaa hapa Kenya. Nikaona tuko na shida mingi sana kwetu. Najaribu yani kila kutafuta, sikuwa nafanikiwa. Alafu kwetu kulikuwa na shida mingi sana. Ufukara. Ufukara ya. Nikiangalia kama ni nyumba ilikuwa inataka kuanguka. Nyumba ya mamangu. So kutoka nikiwa mdogo vyenye mamangu alitulia na shida, mimi nimezaliwa kwa familia ya watu saba. Igawa mamangu alikuwa na tulikuwa na baba, tulikuwa na shida mingi sana. So mimi ni watatu kutoka kwa wakubwa. Nikaona hiyo shida imekuwa mingi sana. Hata ukitokea huku Nairobi ukitaka kwenda kwenye nyumbani, unashindwa utapeleka mtu wapi? Mimi nilikuwa nikiwa mdogo, nilikuwa tu naomba Mungu na muambia ile siku nitakuja kuwa mkubwa wa kufanya kazi, ningependa kwanza nisaidie mama yangu sana, sababu nilikuwa naona mama yetu anajisumbua sana na sisi. So after kungangana Nairobi vibarua, nilianza na kuandikwa wa maid. Nikafanya kwa maid, nikaona hiyo kazi nikifanya hata pesa ya kumjengea hata ifiki, sababu pia mimi niko na mahitaji yangu hapa Nairobi. Ilifika 2014. Kwanza kukakuwa na dada yetu mkubwa, akakuja akakuwa mgonjwa. Huyo dadangu ni mimi nilikaa na yeye na nikateseka sana. Dadangu akakuja akakuwa mgonjwa, akakuja akapumzika. Wakati akakuja akaaga. Asante. Wakati alikuja akakufa, nikaangalia kwa familia yetu. Huyo ni yetu tulikuwa tunasaidiana na yeye, at least tunasaidia maadhi. Ni vile tu tulimzika hivi December ya 2013. Venye ilifika January 2014. Mimi niliamua niende tu mbali, mahali tu naweza enda tu nipate tu pesa, nipate kusaidia mama yangu. Na nilifanikiwa. Nikatoka hapa, nikaoneshanwa na maagent fulani. Walinifanyia connection ya kila kitu.
hata hakuna kitu hata moja nilikuwa nadaiwa. Nikafanywa process na ikafika mahali nikakuja nikaenda. Lakini wakati nilienda nikifikiria ni bahati mzuri naenda kupatana nayo, nikapatana kuna mashida. Wakati nilifika huko, nilifika tu vizuri na wakanipatia simu wakaniambia nipige nyumbani nijulisha wazazi wangu kuwa nimefika salama. Lakini ile kitu ilikuwa very funny. Hiyo ndio ilikuwa sasa mwanzo wangu wa mashida. Nilifanya kazi kwa hiyo familia, nilienda nikapata kwanza ni boma iko na watoto wengi sana. Watoto walikuwa wanane. Hao watoto nilipofika huko, mimi nikaambia Mungu tu sababu niliuliza kazi na niliuliza kukuja hapa. Anipatie tu kibali hapo Saudi niwezane na hao watoto. Na nikafanya kazi. Wakati nile ya nyumba Saudi. Ilikuwa ya nyumba. Wakati nilifika pale mwezi ya kwanza ikaisha. Hao watu hakuna lugha nyingine wanaongea, wanaongea tu Kiarabu. So mimi hakuna kitu nilikuwa naelewa. Mwezi wa kwanza ukaisha, nikaona sipatiwi mshahara. Wa pili, wa tatu, wa nne. Na mwanao anaongea nao Kiswahili ama Kiingereza? Hawako wanajua lugha nyingine. Walikuwa kuingia kwa hiyo nyumba. Walikuwa wanaongea tu Kiarabu na mimi mwenyewe. Unaoneshwa tu na vitendo. Mi baada ya miezi nne nikaamua nitaonesha huyo mzee wa hiyo boma kwa vitendo. Nikamuita, nikamwambia, nikamuonesha tu na vitendo nataka pesa kutuma Kenya. Huyo mzee alikuja hiyo jikoni akiwa na ubaya, akaanza kuniambia hizi kabati hata uwe hakuna kazi unajua hapa, hakuna kitu unafanyanga. Anagombana na vitendo. Anaongea na lugha yao, lakini wewe ukiona tu vile anakuonesha hata kama lugha wewe uelewi, utaona tu kwa vitendo. Mimi ikafika mahali nikasema tu ninyamaze. Kama wewe ni bubu. Nilikuwa tu nakaa tu nimetulia. Ilikuwa yani ni Mungu tu wacha niseme. Ukiona mtu ametoka hapa ameenda Saudi. Mi hata inakuanga ni nini sana. Huko kunataka tu kibali. Wakati nilienda nikajikaza sana. Nilifanyia hiyo family kazi. Ikakuja ikafika nimemaliza mwaka moja. Vile nilimaliza mwaka moja, mtoto wa hiyo boma akakuja akakuwa mgonjwa, akaanza kuvimba mwili. Akapelekwa hospitali na akatibiwa. Wakati alimaliza kutibiwa, mama wa hiyo boma akakuwa kona shughuli. Siku moja akaniachia kasimu kake kadogo. Vile aliniachia, wakati nilifika hapo Saudi, mamangu kuna hiyo namba nilikuwa nimempigia nayo kumjulisha ya kwamba nimefika. So mamangu alikuwa ametembea kwa maagent kwa wenye walikuwa amenipeleka, amejaribu tu kuomba msaada, hakuna kitu alikuwa anafanikiwa. Akienda tu kila mahali, I think hata madhi hapo ndio alianza kupata na pressure. Anashindwa uko wapi? Anashindwa niko wapi? Siongeagi na simu. Nilikuwa nimeacha watoto wawili Kenya. Hakuna pesa hata natuma. Maisha ikakuwa ni ngumu sana kwake. Na mamangu sasa ndiye alikuwa mtoto wa vibarua vibarua. Nimeacha watoto wangu hapo, nimeenda kuwatafutia. Badala mimi nitume, sasa wanakuwa na hofu sababu hata hawajui, wanasikia Saudi mtu akienda anauliwa, hawajui kama niliuliwa. Hakuna kitu walikuwa naelewa. So siku moja hiyo ni siku niliachiwa simu. Kuna msichana tulikuwa tumeenda naye huko kwetu nyumbani. Yeye alifika mahali kuzuri na akanunuliwa paka simu. Mamangu siku moja amekaa tu hivi akasema, "Si niende kwa kina huyo msichana nikamuulizie." Vile alifika huko, huyo msichana na mahali tu ambao huko Mungu akubariki sana. Wakati mamangu alifika huko, huyo msichana alisema atumie ile namba niliongea nayo Saudi wakati nilifika huko. Mamangu akampatia. Vile mamangu alimpatia kwa bahati tu mzuri. Hiyo siku niliachiwa hiyo simu. Hiyo siku ndio huyo msichana naye akanipigia simu. Wakati alipiga, alitaka kuongea na wale wa Arabu, lakini akashtukia ni mimi niko na simu. Waambo aliniambia, hata usiongee maneno mingi. Hapa Saudi, ukiingia tu kwa boma uteseke. Ukitoka nje ushikwe na askari kwa mikono mizu. Kesho asubuhi make sure umeamka mapema uwafanyie kila kitu. Na make sure umetoka wakati wako. Wako area wote. Mimi nilifanya tu hivyo. Na nikaamka nikajitayarisha, nikawaoshia vyombo na nini na nini, nikaosha nyumba. Wakati tu wamekaa wote, baka baba alikuwa hapo, watoto hiyo siku hawakuwa shule. Ndio na mimi nilitoka.
Lakini wakati nilienda tu kufungua gate, baba alisikia. So alikibia kwa garage kuchukua gari ndo anifikie. Lakini tulikuwa mahali tulikuwa kazi, tulikuwa karibu na main road. So ukitoka tu kidogo unaingia tu hapo main road. Alikuwa ameniambia nisijifunganishe kama hao Arabu, nivae tu buibui na nijiwekelee shela ingine tunajifunga. So wakati nilitoka nje na kabak, wala Wahindi wanajenga huko wakaniona, wakaanza kuwika huko wakisema kwa mjengo ni Wahindi. Ni Wahindi wa Pakistan, hao ni wao watu wa mkono huko. Wakati waliniona, wakaanza kusema Kadama. Kadama ni msichana wa kazi wa huko, ni maid yani. Kasema Kadama naenda wapi? Saudi Arabia. Gari zinakuanga zinapita kila saa patrol za polisi. So dakika kidogo hata before askari wajafika, hao watu wa Arabu walikuwa wamesimamisha gari zao. Walishaona msichana wa kazi, sasa walikuwa wanataka kuniiba. Waende sasa wanifanye nini? Wanatuitanga aje? Wakitubeba kuna jina wanatuitanga. Sasa huyu msichana alikuwa ameniambia kama utakuwa umeona gari ya askari, usijaribu kuingia kwa gari yoyote. Mimi si kuingia. Dakika kidogo huyu baba mniajiri akafika, na askari wakakuwa amekuja. So baba akakuja akasema huyu ni msichana wangu wa kazi anataka kutoroka. Ni kama amekuwa wazimu. Na mimi vile sasa nilipata tu nikaona nimetoka nje niko na mikono ya askari hivi. Mimi machozi ilianza kutiririka. Nikalia sana. Askari akaniuliza, wewe kwa nini ulitoka Kenya unakuja hapa kwa nini ulikuja hapa umetolewa Kenya na utaki kufanya kazi? Nikaambia huyu askari na kizungu, mimi nimefanya kazi kwa huyu baba mwaka mzima na hajanipatia hata shilingi moja. Huyu askari mmoja akataka kujua hiyo story vizuri. Baba akasema hapana, niko na deni yake ya miezi mbili. Arudi hapa, turudi kwa nyumba, kesho nitarudi kumtumia. Mimi nikaambia huyo baba, kutoka mimi nifike Saudi Arabia, huyo baba hajawahi nipatia hata shilingi. Hata pesa yangu. Hajawahi nipatia. Hata Kenya sijui kama watoto wangu walikufa ama walienda wapi. Huyo askari mmoja akaona hii kitu ni serious. Akaambia huyo baba, kuja tu na gari yako. Huyu na yeye tumbebe tuende station. Hiyo maneno yote tuongelee kwa station. Kukuwe na mtu anaelewa kizungu venye huyu msichana anataka kusema, na wewe utueleze. Moja kwa moja tukaandamana na baba na tukaenda hadi police station. Wakati tulifika huko, alikuwa nika sell tu kadogo wako. Wakati tulifika huko, mimi nikaambiwa niingie kwa kasel. Kadogo kwanza niliingia huko nikaona ni like shida zangu zilikuwa kidogo sana, sababu nilienda nikapata hako kasel ni kadogo. Lakini wakalikuwa na more than 20 Kenyans. Wengine wamechomwa wengine wamechomwa mikono, mwingine ati alikuwa ameshikwa na Biblia amekatwa mkono. Kulikuwa na shida mingi sana. So wakati nilifika pale pia mimi sasa nikaanza kujipea courage after kuona vinye pia hawa watu wako huko walikuwa wameumia zaidi kunishinda. Lakini huyo mbaba tulipofika pale akaongeleshwa kidogo, akaambiwa huyu utambeba, utamwacha hapa, alale hapa, wewe kesho asubuhi ukuje. Mimi kesho nilipoamka nikaambiwa nivae hizo mabuibui na shela. Mimi sikujua napelekwa wapi. Na hata Kenyans wakaleta shida sana. Kwa nini umekuja, uko na shida, tena unatolewa hapa? Nikawaambia ile tu kitu niko nayo niko kwa mikono ya askari na ninajua niko kwa mikono mizuri. Kumbe wakati niliambiwa tutoke nilikuwa napelekwa kwa bank. Huyu baba akaenda akaulizwa anatumia bank gani, ama details zangu zenye natumia ni gani kutuma pesa kwetu Kenya. Tulipofika pale, sababu wanajua tu alikuwa kidanganya, alishindwa na la kusema. Na ni kweli pia askari akaona hakuna kitu mimi mwenyewe nilikuwa nimelipwa, na akadhibitisha hivyo. Alikuwa anawaambia amekulipa. Alikuwa anasema amenilipa. Kwanza fuan majina venye aliitishwa. Sasa hiyo tulikuwa kwa bank. Kuna bank moja ilikuwa nilikuwa mahali kunaitwa Al-Hafa Albatin. Sasa kuna bank 2 hii kukuwa town kubwa sana. So ile bank ya kutuma like hii pesa ya Western Union ilikuwa tu ni moja. After hiyo uchunguzi yote ikaonekana hiyo maneno yote ni ya uongo. Na nikarudishwa kwa hiyo cell. Lakini ako ka cell ni ka cell kadogo, yani ka post kadogo tu. Ni ile sasa mnaamkanga, mnapelekwa kwa
cell kubwa, like a prison, wacha niite prison. Nikaamuka tukaanza safari. Although hapo nilikaa 2 days, baba akaitwa, akaulizwa, sasa sababu tumeona huyu msichana hujampatia pesa yake, unataka kumulipa lini? Baba akasema itabidi apatiwe 3 months. Yeah, nirudi kwake kwa nyumba. Alikuwa na pesa yangu ya mwaka mzima. Mwaka mzima tuna 3 months. Sasa wakati aliambiwa hivyo, mimi nikapelekwa kwa prison sababu huko sasa hakuna mahali pengine ningewekwa. Unaona ni amepeana miezi 3. So ilisemekana ni lazima niende nikae mahali nitaweza kukaa, kama mimi mwenyewe nitaweza kuvumilia those 3 months, nivumilie, ama kama nitashindwa nirudishwe Kenya. So nikaenda tu kwa hiyo prison. Nilienda prison. Lakini, yeah, nilipelekwa prison. Mm-hmm. Sasa wakati nilifika sasa hiyo prison, ndio niliendanga nikapata maajabu, napata hata hiyo shida yangu ya kukua siku kwa nimelipwa mwaka moja. Haikuwa ishu kubwa. Tuambie shida ulipata huko. Yeah, huko watu walikuwa, unapata watu wamekaa huko, washakuwa wazimu. Okay, hawa Arabu wakikaa kama walipi mtu, kuna vyenye huo wanakuja ukimaliza contract ama after wamekaa na wewe sana, wanakuharibu, unakuwa wazimu. So uwezi jieleza. Hakuna mtu atakuja kujua shida zako. Na sasa mahali watu wanaenda kutupwa ni kwa hiyo prison. So kulikuwa na mambo mingi sana sababu that time nilipata so many Kenyans. Wengine wanatafutiwa ndege ya kuwarudisha huku, hata hawataki kukaa. Wengine wako na mashida. Mwingine tu alitoka nje kama mimi vile nilitoka. Akawekelewa, amebeba gold. What? So amekaa huku wako na kesi. Mwingine ametoroka, ameambiwa alitoka tu hivi, akaacha amenyonga mtoto, hata kama mtoto wako kufa ni mgonjwa. Saudi watu wekelewa mambo mingi sana. Lakini mimi Mungu ni mwema, wakati tu nilitoka na wakati huyo baba alinifuata, mimi sikukuwa na issue nyingine. Issue yangu ilikuwa hiyo tunavurutana about pesa. So after kukaa hapo, nikafika hapo, nikapatana na so many Kenyans wananiambia hapana, sisi wacheni turudi Kenya, tupate mia yetu mbili yenye tumezoea kupata. Na ni kweli kukauja watu wako na makaratasi wanatuambia tusign. Wewe kama umeamua kama ni hiyo pesa yako nataka kuwacha, kuna ndege ya mizigo itakurudisha Kenya. Lakini, ya mizigo? Yeah. Unafungwa kama mizigo ama? Yani hapana, hiyo yani ni ile ndege tu inabebanga, sijui kwa nini inaitwa hivi. I don't know. Inaitwa mizigo. Sijui. Sasa sijui ni kwa nini inaitwa hivyo. Sasa after kukaa siku 3, kuna msichana alinipatia kakadi yake ya credit. Akaniambia wewe ongea na mama yako ke Kenya. Nikaambia, nikapigia mamangu nikamwambia. Lakini ule msichana rafiki yangu wakati nilitoroka aliambiwa na hiyo family sababu walirudi akapiga simu tena. Venye walichukua akawaambia nataka kuongea na msichana wao wa kazi, yeye ni sistangu. Wakamwambia sister yako hata alipotea. So ule msichana alipiga simu nyumbani na akasema already niko kwa mikono mizuri. So after hizo siku kupata credit, nikapigia mama yangu simu. Kupigia mamangu. Mamangu alinijibu akaniambia, hapo huko prison unateswa. Nikamwambia hapa siteswi. By the way tulikuwa tunakula vizuri sana, breakfast ni mzuri, lunch ni mzuri, jioni ni mzuri, yani ya yeah, prison ya huko ni prison ya Saudi ni mzuri sana. Although sasa kama wewe umeshtakiwa ni siku yako ya kinyongo inafika, ikifika utanyongwa bado. Wananyonga huko bado watu. Wananyongwa. Sasa vile tuliongea na mamangu akaniambia kama uteswi, umekaa kwa hiyo boma mwaka mzima ukiteseka, kama hapo prison uteswi, na huyo baba amesema after 3 months atakupatia pesa yako, tulie tu hapo. Na mimi najua mamangu alikuwa mtu wa kuomba Mungu sana, na mimi najua ukitoka hapo Mungu atakuwa ameitikia utoke hapo na kienye ulikuwa umeendea Saudi. Na hivyo ndivyo nilifanya, nikakaa kwa hiyo prison miezi 3. After miezi 3 kumaliza, ule mwajiri wangu alikuja. Alipokuja akasema yeye bado hajapata pesa. Lakini amepata mtu wa kuninunua. Niende kwa family nyingine. Hiyo family ndio itanilipa hii pesa yangu, alafu nianzie contract hapo. Contract nyingine.
nikasikia hiyo mambo imekuwa ngumu sana. Lakini kuna madam moja huko kwa hiyo prison, askari tulikuwa tumezoeana na yeye, alikuwa Brak Saudi. Akaniita akaniambia, hivi umeambiwa usikatae, sababu hii pesa yako ya mwaka moja utalipiwa tu hapa prison. So utalipwa pesa yako na uende kwa hiyo familia. Ukipata hiyo family inakutesa, utakimbia tu nje. Umesahi uko na experience. Tukikushika ukiletwa, hakuna njia nyingine ni kurudishwa kwenye uke Kenya. Lakini Kenya utarudi ukiwa na pesa. Na kweli nikaona hapo ni mzuri. Nikaamua tena. Although watu wengi waliniambia tena ukirudi Sasa ndo utaenda kuuliwa kwa ile family utaenda, lakini mimi nikasema ule Mungu alikuwa amenitoa Kenya, niye bado tu ako na mimi. Kama hiyo mwaka nilikaa nikiteseka na bado waku wameniua, hata hiyo family nikaambia Mungu aniongoze. Na huyo sasa mzee ule nilikuwa na uziwa akakuja na akanikujia. Akachua askari wawili wakanichukua, tukaenda na baka huyo baba kwa bank, na tukatumia mama yangu pesa ya mwaka mzima. Wali kutupatia pesa? Ya, pesa yangu walinipatia na nikashukuru sana. Na nikaenda kwa familia mzuri sana, sababu huyo baba hata wakati sasa tunaenda nyumbani aliniuliza kama ningetaka simu ndio nianze sasa kuwasiliana na familia yangu, nijulie mamangu hali na vinyo watoto wangu wanaendelea. So tulienda tu na huyo baba. Kwanza pesa yenye alininunulia nayo simu ilikuwa ni pesa yake. Aninunua pesa yake, si ya mshahara. Mshahara yangu yote ya mwaka mzima ilikuwa ishatumwa Kenya. Nikakuja na hiyo simu, nikafunguliwa, nikawekewa wifi, nikafunguliwa WhatsApp na kila aina niweze kuongea na mama yangu. Nikuja tu nika communicate na madhe na nikamtumia ile pipa ya namba za nini za Western Union ndio aende atoe pesa yangu huko. Na nikaambia mam, mimi nimeanza contract ingine. Mamangu akaniambia ile kitu iko ni kukuombea Mungu na pia uombe sana. Lakini ukiona sasa ukiendelea uone umelemewa, usijikaze kukaa sana huko. Mimi nilikaa kwa ile family, haikuwa mbaya. Kwa sasa walikuwa wananiogopa, wanasikia nimetoka prison. Nilikuwa nalea, nilikuwa na nyanya mmoja, nyanya mzee nilikuwa naangalia. Sasa wakati huyo baba Wakati tu umeshika simu unakuwa tu na watu wengi sana wa kuchat na wao, wale wako Saudi wamekuja. Nikakuwa naongea tu sana na watu. Nikamaliza mwaka moja huko kwa hiyo shusho. Na nikafanya kulikuwa kuzuri sana. Pesa ilikuwa inalipwa mara. Pesa ilikuwa baka sasa. Acha nirudi nyuma kidogo. Wakati ile pesa yangu ilitumwa kuongea na mamangu, nyumba yetu nayo ikakuwa imeanguka, ile nilikuwa nimeacha kwetu Shago. Nikasema hii pesa imetoka tu, imeokolewa tu na Mungu. Nikaambia mamangu hiyo pesa mimi sitaki hata shilingi moja. Nataka from now uanze mjengo. Kujengwa nyumba mzuri. Na tukamaadhi akaanza kujenga. Ilikuwa pesa ngapi hivi? Siwezi kumbuka, lakini zilikuwa tu pesa, sababu sasa kama by that time 1000 ya huko ilikuwa ikikuja Kenya inakuja 30k. So ukipiga 30k times 12 inakuwa tu ni tu pesa. Sasa madheni kamwambia hata usijenge tena ya matope. Hiyo boma yetu nataka ingie nyumba ya mawe. Madhe akaanza kumwoga mawe na nini na nini. Hii family nilienda huyo baba akaniambia, just in case hata utake pesa hata kabla hiyo mwezi hujafanyia kazi, wewe unaniambia. Na tukakuwa tunapelekana tu hivyo kwa mjengo. Nikajenga kwa hii family bado nikiwa, na nikamaliza kujengea marehemu mamangu. Kamjengea kanyumba kazuri sana, na nikamnunulia kila kitu mpya ya nyumba, sababu hiyo ndio ilikuwa maombi yangu tu nikiwa mdogo. Nilikuwa tu nataka nione mamangu akikaa maisha mzuri ikibadilika. Na kwetu kweli kukabadilika, ikakuwa ni boma baka inaheshimiwa, ya kukakuwa ni kuzuri sana. Lakini wakati nilipoendelea kufanya kazi pale, nikamaliza tena hiyo contract ya miaka 2. Nikaona badala ya kurudi Kenya, kuna watu huko nje walikuwa wanaitwa Kemboi. Kemboi ni
unatoroka, unaacha passport kwa mwajiri wako, wewe sasa umetoroka, umeenda kujikalisha maisha yako. So kabla tujenda kwa Kemboi, hapa kwa prison, najua kuna wasichana watadhani, umesema prison ni mzuri, na hapa Kenya tunajua prison ndio mtu aende prison, lazima akuwe amefanya kosa na huko kuna adhabu. Na mtu atadhania pengine maisha ya prison ni mzuri, msichana leo aanze kumea pembe. Nataka utuambie the negative things zenye uliona kwa prison ukiwa kule Saudi Arabia ama ni Gulf. Yeah. Okay, kitu yenye naweza sema, hata kama nilikuwa nimesema prison ilikuwa mzuri, yani ilikuwa mzuri kwa saidi yani ya food. Ndivyo nilitaka kumaanisha, na huko hakuna mateso unaoneshwa, hakuna kazi unafanyishwa na Mwarabu, tuko kwa prison. Lakini kulikuwa tuna mashida zingine. Wewe umeenda huko unapatana kuna wasichana wengine wenye ni lesbian. Wenye sasa umeingia huko, wewe unaona tu mtu anakukaribisha vizuri, ujui anakukaribisha kwa nini, wewe unafikiria is a just a good friend. Yeah, but unakuja kushtukia huyo mutu ni lesbian. Uliai approach hiyo, tuambie yako ilikuwaje? Tuambie kipi chako. Yeah, mimi sababu unajua sasa kama wewe si lesbian, huwezi kuwa lesbian. Tuambie hata. Yeah, wakati mimi nilienda, nilianza kupatana tu na hao wasichana. Lakini sasa mimi after kuona mtu character zake, sababu saa zingine kuna kitanda ya chini na ya juu. Unaona huo mtu anakaa huko juu, anakuita tu mpige ma story kwa kitanda yake. Kwa kitanda, eh. Ama saa zingine kwa bed mnashia mkiwa wawili. Unaona wakati umeenda huyo msichana anataka sana mshie hiyo bed na yeye. Lakini yule sasa unafikiria ni ile urafiki tu ya umekaribishwa. Lakini unaja kushtukia huo mtu ni lesbian. Niliona ma lesbian wengi sana. Walikuwa wanafanya nini hiyo? Sasa tuambie. Tuambie tujue. Hiyo sasa si niyo tu story ya lesbian, unaona sasa unasikia sasa wale ni kama yani wale wako wawili hivyo. Na unaona hata hao watu hawataki kuachana. Hata ile siku mmoja wao ataja kujiwa. Labda time yake imefika. Ama labda sasa tuseme ndege yake ya kupelekwa vyenye nimekuambia hizo zinaitangwa wakago, hapana. Ya, unaona sasa huyu mwenye ameachwa ako na hofu kabisa. Sasa ilikuwa tu yeye, mimi sasa mimi sikujua sana hiyo story yao ya cause mimi for one, yeah, cause mimi for one after kuna mmoja tu walianza kuni approach tu hivyo. Hata hiyo kitu si kushinda nikiweza kuongea sana na watu wengi. Mimi after sasa kuona character zake nilichange tu hiyo nini yake, nilichange hiyo bed. Na nika alikuwa na characters kama gani? Kuna wasichana hapa nataka wajitahadhari, hawajui wako blank. Yaani like siku moja mimi nilishtukia tumekaa tu tunaboga tu ma story. Tukiongea na shtukia tu mtu amekuja ameanza kunikisa. Eh? Nikamuuliza ni Mwarabu wa Saudi. Simu ni Kenyans. Huko? Kuna kila tribe, I mean kuna kila watu wametoka countries tofauti. Kama ni Ethiopians, wako na place yao. Kama ni Kenyans, tuko na place yetu. Yani kila watu, kila country yenye umetoka, kuna ma Philippines. Unajua Saudi watu wanaenda wa aina mingi sana. Yeah, so munawekwa. So huyu ni Mkenya. Anakukiss. Hey. Sasa wewe ukishaanza kuona hizo characters unajua tu mtu si mtu mzuri. Although kulikuwa na watu wazuri. Yeah, ulikuwa tu na watu ana mama saa zingine tuko tu huko tuna worship, tunaomba. Yeah. Wow. Yeah. Haya tuendelee sasa. Yeah, so venye nilikuwa nimekuambia maneno ya kukemboi, ikafika nimemaliza contract. Na watu wakaniambia utarudi Kenya. Alafu ndio urudi tena. Na mimi sikutaka hivyo sababu nilikuwa nasikia ukikemboi na huko nje. Pesa ni mingi. Like kama Mwarabu anakupatia 1000, ukikemboi uende na huko nje unapatiwa like 25 real za Saudi. Yeah, hiyo pesa unashtukia, yani ni pesa mingi sana. So wakati tu mimi sasa nilianza kuapproachiwa nitoke nje, unapatana tu na wengine wanakuambia don't risk. Huku ukikuja unaweza patana na hivi, lakini mimi kutoka kitambo nimekuwa mtu roho juu. Nikaambia Mungu hapa Saudi kama nilikonyangisha hii miguu yangu, mimi nilikuja kutafuta. Wacha niende huko nje pia Mungu atanilinda. Yenye mnaita Kenya wera. Sasa na nikakuja nikakuwa na connection na huko ni location tu natuma. Kisha atuma location utakujua baka tu hapo. Na wakati mimi nilipata nilikuwa nikiongea na watu wengi. Sasa kuna ule mmoja aliniambia nitakutumia baka driver.
huyo driver atakuleta kwangu, ni kuhost. Wewe kazi ikipatikana unaenda, lakini kuna ile pesa utanilipa. Wacha niseme, hiyo kukemboishwa mimi nilitoka mbali sana, sababu sijui, siwezi kumbuka kama nililipa 2000 real. Mm. Yeah, nililipa tu pesa. Although sikukuwa na hiyo cash, lakini tukakuwa tumeongea utakuja hapa ufanye kazi. Hiyo tu ni kazi tu ikipatikana ya mwezi moja nitaenda na nitoke niki wakati wa kutokea huko. Saa zingine unaenda tu ya 1 month. Huyu ni driver sasa ndio ndiye atakuwa kuzungusha. Huyu driver? Huyu driver? Ni yeye sasa hiyo pesa analipisha. Oh. Sababu mimi nilikuwa na kama mahali kunaitwa Damam. Na ilikuwa faa sana kutoka Al-Hafal Baten. So nikaletwa na nikafika tu salama. By the way, kukemboishwa unaweza patana ama utake kutoka. Hao Arabu wakuitanie. Mwenye kuja kukemboisha kuji yashikwe. So pia hiyo kufika tu mahali unafika inakuanga tu ni Mungu. Sasa sisi hiyo safari yote tukatembea. Na nikafika huko Damam. Wakati nilifika huko nikakuja nikakonektiwa na wasichana wenye sasa tunaishi na wao. Na mimi Mungu akakuwa akinipatia favor ya mahali popote tu mahali naenda kazi, kwa hiyo family inafurahishwa na kazi yangu. So hii kemboi tuseme kimfano kabla tujaendelea. Kuna wale watu wenye wanatafuta house girls na agents hapa Kenya na kuna wale wanatafuta kemboi kama house girls. Hivyo ndo namaanisha. Okay, kemboi anatafutwa na Mwarabu wakati wake labda ameenda vacation. Unaweza enda vacation ya 3 months na hey, huyu Mwarabu hataki kujifanyia kazi. So anakutafuta wewe like wewe kemboi. Unajua sasa huko tunawadanganya sisi tumeletwa na mabwana zetu. Sababu Mkenya akienda huko kazi ana haki ya kuleta bibi yake wapi? Hapo. So tulikuwa tukiwadanganya hivyo. So huyo mtu mnakaa tu na yeye. Anajua huyu msichana nimemchukua tu akujishikilia na ni lazima ile pesa yenye utamwambia ndio atakulipa, ndio atakulipa. Sababu yeye hajakutoa Kenya na hata akujui. Yeah, sasa ikakuwa hivyo. So mimi nikaendelea tu kufanya kazi. Nikakuwa sasa nimemalizana na maneno ya maadhi ya ujezi. Sasa nafikiria maneno yangu. Yaani kweli mamangu akakuja akaniambia kuna ekesa inaitwa Gakuyo. Ya kuweka pesa. Ya kuweka. Yaani unanunuliwa shamba ama unanunuliwa tu ama unaanza kujengewa tu nyumba polepole na inaisha. Mi wakati tuliongea na maadhe, nikaona hiyo kitu ni mzuri. So hata wakati nitatoka pale kazi, mimi nitakuwa na kaboma kangu. Sa hiyo ni after nimemaliza kujengea maadhe. Nikamnunulia kila kitu. So nikafanya tu kazi, nikitumia mamangu pesa. Nikafanya nikimtumia. Niko tu huko Kemboi sasa. Lakini kuna wakati nilifanya, nikasikia sasa ninatamani sana maisha ya kufika Kenya, angalau nione hata watoto wangu. So nikasema nitakuja kutoka Saudi, nikuje Kenya, alafu niende country ingine, hata kama ni Dubai ama, sababu singerudi pale Saudi. Kama nilikuwa kazi ukitumia mamu. Nilikuwa nafanya kule uwezi kaa na pesa. Yeah, nilikuwa nafanya kazi, pesa yangu yote inakuja hapa Kenya. So mamangu alikuwa kini, hiyo pesa ananiwekea huko. Sasa wakati nilifanya nikasikia tu mimi nataka kukuja Kenya. Kumbe saa hiyo wakati nilifika kule nilipata baka boyfriend. Yeah, nilikuwa na boyfriend lakini alikuwa kwetu nyumbani, tulienda tu tukajuana na yeye huko na tukakuwa na urafiki. Kwa hiyo harakati tu tuko urafiki na yeye nikakuja nikashika mimba. Lakini mimi mwenyewe sikujua nimeshika mimba, sababu mimi kuna time inafika saa zingine nakuwa nina periods zangu zinaweza potea kidogo alafu zirudi. Hizo hormonal imbalance. Yeah. Yeah. So that time mimi nilikuwa tu najua niko sawa. After sasa ninasikia tu kitu inanisumbua. I think ni hiyo mimba ilikuwa ikinisumbua. Ninasikia sitaki kukaa Saudi. Nataka nifike Kenya, niende country nyingine. Na nilifanya tu hivyo. Kuna wakati hii ya Ramadhan, kuna kitu wanaitanga amnest. So hata kama umekaa huko, we mwenye unataka kuhome, hautashikwa na askari hata kama we ni kemboi. Sababu ukiwa kemboi upatane tu na askari. Dakika tu hiyo hata urudingi mahali unakaa, unakujanga tu unadipotiwa. Anakuuliza details. Unashikwa napelekwa police station. Unarudi Kenya. Unarudishwa Kenya. So mimi sikupatana na hiyo maneno yote. So wakati walitangaza hivyo, mimi nikaamua nijilipie tu ndege. Unasema ulikuwa umetangaza nini? Inaitangwa amnest.
Hiyo inawarudisha wale Kenyans wamekaa huko bila details. Sababu unajua wakati wa Ramadhan kuna wengine tu bado wataenda huko wakatalia huko. So yani kuna kuwa kuko na foreigners wengi sana. Hii amnesty ni free, inakusafirisha free. Si free, yani inataka kumaanisha hata kama ulikuwa Kembo umejificha na uko nje na ulikuwa umefanya makosa kwa kafiri wako, utashikwa, utarudishwa tu kwenyu. Lakini utalipa bora, pesa. Wewe utajilipia dege. Like mimi ndivyo nilifanya, nikakuja nikajilipia na nikafika hapa Kenya. Dege ni shilingi ngapi? Nilikuwa yangu nilikuwa nimelipa ya 15, nilikuwa nimelipa ya 45k Kenyans money. Yeah, ndio nilijilipia na nikafika tu Kenya vizuri. Ni pesa ulikuwa nayo ama uliuliza mama? No, hiyo pesa ni ile nilikuwa sasa nimetoka kufanya kazi nikasema sitatuma yote. Nitajiwekea hii sababu ya nilikuwa tu na hiyo plan ya kuhome. Yeah. So sikuitisha. So time yangu ikafika. Na hata sikukuwa nimeambia mama nakuja, nilikuja tu surprise. Lakini wakati nilifika tu Kenya, ndio nilimpigia simu. Nikamwambia mimi nimekuja. Wakati nilikuja, kuna ile pesa madhi alikuwa ameniwekea kwa bank. Na kuna ile sasa ilikuwa iko ngakuyo. So wakati nilifika hapa Kenya, nikakuja nikakaa. After kukakaa kidogo, niko na hizi plan naambia madhi. Ile pesa kwa akaunti yako, hata staki kuintransfer. Sababu mimi staki nikae hapa Kenya sana. Nataka nikae kidogo, ndio niende. Nilikuwa nataka kuenda Dubai, kuna msichana rafiki yangu alikuwa ananiita. Nataka niende Dubai. Lakini wakati nasema nataka kuenda Dubai, ilikuwa nikikaa tu hivi mimi na unajua sasa nimekaa sasa tuseme nimekaa Kenya like sasa nimemaliza 2 months na nilikuwa nimetoka Saudi na mimba ya miezi 3. Mimi sina habari. Wakati nilikaa pale nyumbani Saudi na mimba. Kemboi. Nikitoka sasa nikirudi home wakati nimekwambia nilijilipia, si nimekwambia nilifika huko na nikakuwa na boyfriend. So wakati nilifika hapa Kenya mimi nashtukia napigwa mateke. Sasa mimi nauliza madhe, kwani mimi nimetoka Saudi watu wameniroga? Madhe ananiambia unajua mzazi ni yeye anajijuanga, labda unaweza kuwa wewe ni mjamzito. Naambia madhe mimi sio mjamzito. Sasa ikakuwa hivyo. Bado niko tu kwa hiyo process na nilikuwa nimeanza process ya kuenda Dubai. Ilikuwa nimeianza. Siku moja nikaamka nikaambia madhe hapana. Nikasema wacha niende hosi. Saa zile pale Kenya nilikuwa nimekaa tena miezi 3. Wakati nilienda hosi, huyo mtu wa mimba nikamwambia mimi nataka kufanywa pregnant test. Kaniambia hapana. Si ni mimba naona. Ama unataka ama unataka ingine gani? Nikamwambia mimi sina mimba, labda kuna kitu inanisumbua. Huko umewaiza. Nilikuwa si nyumbani, nilikuwa na watoto wawili. Sasa sikukua hiyo mimba, sikukua hizi zingine nilikuwa na feelings mbaya. Sasa hii hakuna kitu yani nasikia anything. Siku hakuna kitu nilikuwa nasikia. Nikaenda tu na huyo mtu akaniambia sawa basi wacha mimi nichukue tu hiyo mia yako kama ndivyo unataka. Akanipima na akaniambia hii ni mimba mzee. Mimi wakati huo aliniambia hivyo. So hata ule boyfriend nilikuwa naye pale Saudi nimemwacha. Mimi sikukua nimemwambia kitu kama hiyo. Sikukua nimemwambia sababu mimi mwenyewe sikuwa najua niko na mimba. Lakini alijua narudi Kenya. Hata ni yeye tulikuwa tunafanya process na yeye. Alikuwa Mwarabu ama Mkenya? Hapana, alikuwa Mwarabu. Alikuwa Mkenya wa kwetu huko Murang'a. Sasa wakati sasa niliambiwa hivyo, nikaamua hata niende hosi sasa. Sasa hii story ya kuenda sasa imeisha hivyo. Kaenda nikafanywa scanning na nini na nini. Mimi nilikujanga nikapiga hizo mapipa za scanning, nikampigia picha. Nikamuonesha. Akaniuliza hii ni nini? Nikamwambia mambo iko hivi. Akanibebeleza sana akaniambia please nimekuomba. Hiyo mimba usishikwe na shetani. Ufikirie kutoa. Wewe ni mzee sasa. Sababu mimi wakati nilienda pale hosi niliambiwa wewe daktari. Wewe unajua vile unasema mimi niko process ya kuenda Dubai. Ndivyo nilimwambia. Nikamwambia hebu saa hii kama kuna daktari unajua naweza toa hii mimba. Uniambie ni wapi. Huyo daktari akaniangalia akaniambia mimi sijui vitu kama hizo, labda wewe ujitafutie. Na nikapatana mtu mwingine akanipea direction mahali nitaenda. Lakini wakati ile pesa yangu sikukuwa nimetransfer account yangu. So sikukuwa na cash. Nilipigia mama yangu. Nikamwambia nataka unitumie 6k.
Na Madhi aliona nimeamka asubuhi nimemwambia nimeenda hosi. Mm. Akaniuliza six Madhi alikuwa kisense. Mhm. Hata marehemu shushu yangu alikuwa ananiambia hii mimba wakati huu mtoto hatutajampata. Mm-hmm. Utatuambia mahali umempeleka. Mm. So Madhi akaona hapa kuna kitu iendi vizuri. Hiyo pesa hakunitumia. Bili ya kutuma hiyo kitu nikaachana nayo ya kutoa. Na nikaamua sasa hata kesho yake niamuke na niende scanning, nianze process. Sasa hata maneno ya kuenda Dubai, ikaishia hapo. Sasa hii ndo ilikuwa mwazo wa mashida. Sababu nilikuja nikakaa hapa, tukiwa tu hiyo harakati, tukaanza kusikia huyu kakuyo, ni kama amehamisha ofisi zake, ni kama zimefungwa. Nikauliza Madhe, kuna hizo fununu sana. Siwe mwenye ujipeleke kule. Unajua sasa mimi siku kuwa Kenya ni Madhe alikuwa na shughulika na hiyo maneno. Nikaambia Madhe siufike tu huko ujue ni namna gani. Madhe alipofika pale akasema yeye anataka kuwithdraw pesa yake. Wapi huko? Huko hiyo kesa sako hii ya kakuyo. Yeye nimetangazonga juzi. Aha. Wakati Madhe alienda akasema hivyo, wakamwambia tarudi sijui after how long. Tukaendelea tu hivyo. Kumbe huyu kakuyo sasa pesa yetu alikuwa ameenini nayo. Alikuwa asha kataa nayo. Sasa mimi hapo ndo niliazanga kushikwa na stress. Sababu sasa naangalia maisha yangu. Huyu ni mtoto, nimeanza process ingine ya mtoto siku kuwa nayo. Mimi nilikuwa tu nataka kuenda mbele. Kama ni saving hizi zenye na save huku, ni save pesa mingi, nikuwe na nyumba. Yani nikuwe tu na makao mazuri, nikiwa na maisha yangu. Lakini mambo ikakuja tu hivyo ikaharibika. Mimi sasa nikakuja nikajiuliza mimi naenda wapi. Nilikaa pale nyumbani sana. Nikalea mtoto, mtoto akakuja akakuwa mkubwa. Wakati mtoto alikuja akakuwa mkubwa, nikaamua tena sasa nifanye process ingine. Nikiwa tu kwa ile process ya kuenda Dubai. Nikiwa tu kwa ile process, ule sasa mwenye mtoto alikuwa amefika mahali hata asaidii mtoto. Mimi nikakujanga tena nikakuwa urafiki na kuna mwanaume tulikuwa urafiki na yeye. Na nikaanza process tena ya kukuja Dubai. Tena wakati tu huyo huyo bahati mbaya tena nikakuja nikashika mimba ingine. Sasa unaona mwenye nimepatana na yeye Kenya. Nikakuwa niko na mambo ya kunifunga. Ninajaribu yani kila kitu nataka kufanya na kuwa kuna kuwa yani na vizuizi. Unaona? Hiyo ya kurudi sasa majuu ikakuja ikaisha hivyo. Kakuja nikakaa na Madhe. Madhe kukuja kukaa na yeye. Na yeye mamangu alikuwa wa hii dini. Hii ya viremba ati yeye aezienda hospitali. Kawaida nini? Mamangu akakujanga saa yote pressure yake iko 200 na kukua. Na kukua ki kitu kama hiyo na kukua naenda hosi. Madhe akakuja akafariki. Hiyo ilikuwa ni last year but one. Kisha after Madhi amekufa, mimi nimeshindwa sasa pale nyumbani nakaa nikifanya nini. Nilikuwa nakaa na mam pale. Kakuja nikakuja nikahamia hapa Soweto. Nikuja tu na watoto wangu, nakuja nikahamia hapa Soweto na nikaanza maisha. Sasa baadaye alinini? Uliacha Madhi? Madhi alipass. Oh, pole sana. Wakati alipass ndio sasa nimekuja hapa kuishi hapa Soweto. Sasa hata nikakuwa nafanya tu vibarua za hapa na pale. Sina mbesa zingine baka nyumba nafungiwa. Sina mbele wala nyumba. Kakuwa niko na shinda mingi sana. Kidogo kidogo na yeye babangu akaanza kukua mgonjwa. Kukua mgonjwa nikatoka hapa nikafika nyumbani. Kufika nyumbani tena kukaa kidogo father tena ni yeye huyu amefariki. Hata mazishi yake ilikuwa ya last week but one. Ya ndio tulipumzisha. Sasa mimi maisha yangu ikakuwa ni maisha tu imekaa tu hivi. Ndio sasa nimerudi tu hapa Soweto. Kufika hapa Soweto unapata nayo vyenye mafuriko imetufanyia na huku. Unakuja unapata maji bado. Vile nilienda nyumbani sasa wakati kumenyesha nikiwa huko. Unakuja unapata vitu zako zote ziko juu ya maji. Maisha imeanza kukua ngumu sana. Maisha imekuwa ngumu sana zaidi. Pole sana. Huyu gani kuna swali? Pole sana kwa matukio. Ile nina swali kabla tujafunga show siku ya leo. Huyu gakuyo alikuwa nimeona amekuwa na hii scandal ya Ekeza Sacco. If not February ndiye alikamatwa 24th if I'm not wrong. I stand to be corrected. Hiyo 24th ndiye alikamatwa. Nini mmetumia process gani? Manake mama ndiye alikuwa kwa Sacco.
mutaclaim aje hizi pesa if justice itapatikana? Unajaribu kufuatilia? Yeah, mimi sijai kuwa nikifuatilia sababu sasa na shindangwa nitafuatilia aje. Although hizo karatasi, makaratasi zote, hizo pipa zote ilikuwa 1300. Hiyo pesa yote, hizo makaratasi zote tuko nazo. Amko na evidence? Eh, tuko na evidence. Eh, hata kama madhi alipass, hizo pipa zote niko nazo. Si yuko nazo, niliziona nyumbani wakati nimeenda juzi mazishi. Sijachukua. Ah, sijachukua sababu hata nashindwa nachukua, hata sitakangi kuziangalia sana. Sichukue. Sinona amekamatwa na serikali. Pengine process ya koti ikiendelea mnaweza itwa, na internet inasema ni watu zaidi ya 1050 wenye alikuwa amechukua pesa zao. Na pengine ni si pengine nyinyi ni mmoja wa hao watu. Hizi karatasi ningependa sana, ingekuwa vizuri kama ungezichukua ukae nazo. Si ndio? Naweza zichukua sababu ziko tu hapo nyumbani. Nilishindwa sasa ni za nini nachukua sababu nilianza kuona sasa hata nikizichukua hiyo process yote huu ni alikuwa ameandikia madhi ni alikuwa ame nini? Alikuwa ame. Ni yeye sasa alikuwa amefungua. Ni alikuwa amefungua. Sasa nikashindwa hadi venye tu naweza zichukua. Sababu nashindwa sasa hata nikichukua hizo karatasi mimi nitasaidika vipi? Sababu sijui kama sijui nani alikuwa ameandikisha next of kin. Ujina yalikuwa ameandikisha next of kin. Sijui. So hata sijawi hata shughulika. Mimi hata sitakangi kuziona sababu like venye nilikuwa nyumbani tu nikiziangalia tu hivi. Nasema hii pesa by that time sahi hata kama niishia ningekuwa nimenunua mahali hata kama ni shamba sahi ningekuwa mbele sana. Nazionanga tu na sikia vibaya sana. Nikijua pesa ya Saudi vile nilikuwa nimeichokea. Na mambo mingi sana nilikuwa nikipitia. Na imani hii show utazamwa na mawakili wengi na kuwa tayari kusaidia watu ambao wanakuja kwa hizi shows kujiongea. Pengine utakusanya hizo karatasi ukae nazo. Hizo vitu ambavyo uelewi kama next of kin na nini, wakili watakusaidia kufuatilia, si ndio? Manake pesa ni zako. Si uko na passport zenye zina proof ya kwamba ulienda kufanya kazi kule? Yeah, niko na passport ya. Na zile transaction pia za wewe kutumia mama pesa. So from there watakusaidia sana. Hivi basi uko na mipango migani? Uko na mipango baada ya kurudi Dubai, kwenda Dubai? Wacha niseme kwa sasa hata ningekuwa nimeenda lakini wakati mamangu walifariki nikakuwa sina mtu naweza patia watoto wangu wanichungie. Niko na watoto wawili wadogo na niko na wengine wawili wakubwa. Niko na msichana kwa secondary na kijana naye alikuwa amemaliza last year but one form four. Yeah, so nikaona sasa sina hata watu. Wacha niseme niko na shida sababu hata ukijana sasa niangekuwa napata kazi at least ananisaidia. Lakini wakati wake wa kuchukua ID ulifika, ikakuwa akienda kuchukua ID, anaanza kuitishwa certificate. Mahali alikuwa anasomea primary, sikukuwa nimemaliza deni. Sasa akiitishwa ya class 8, bado mimi nakuwa sina any. Akiitishwa ya form 4, mimi nakuwa sina pesa yake ya kuendea huko sababu ni lazima niende huko na ni create nipatiwe hizo certificate. So mtoto sahi yako anaelekea 20 years na bado hata ID hajachukua. So tumekaa tu maisha ya Soweto tu, tumekaa tu hivi, mimi sijui hata mbele wala nyuma. Nakaa tu niko kwa giza. Yeah. Sawa sawa. Asante sana kushare story yako. Ni ya uzito, iko na mambo mengi sana. Sana sana pesa ambazo umefanyia kazi zikipotea ni uchungu. Lakini na imani ya kwamba hapa kuna watu wanatazama, watu mbalimbali na kuna wengine wako na uwezo wa kusaidia wataweza kupata, si ndio? Hivi basi wakitaka kusupport bila unasema mambo ya certificate, kuchukua za watoto zinahitaji hela, kufuatilia hii mambo yako ya pesa za Ekeza Sacco. Manake Ekeza Sacco imekuwa public interest hata iko kwenye mtandao kila mahali ukisearch Gakuyo wa Ekeza Estate, Ekeza Sacco, unampata pale na kesi yake iko kwenye mtandao. Hivi hao watakupata kwa nambari gani ya simu? Namba yangu yenye natumia kwa sasa ni 0745777853. 0745 7 mara 3 853. Majina ni? Yeah. Majina ni John Jerry Wanjera. Yeah, na nikapata tu mtu hata kama leo asubuhi venye tu naniona hapa. Leo asubuhi nimetoka tu kidogo. Nimekuja tu kwa msichana alikuwa ananiita mahali kwa salon, kuna vitu alikuwa anataka nimletee. Kidogo napata tu baka nyumba nimefungiwa. Sababu kutoka tukue na matanga nyumbani nimeenda. Nilikuwa before nimekaa tu sina kazi, nimekaa tu hivyo. So wakati tu nimeingia
sababu niliingia juzi. Leo kutoka tu nimepata hata nyumba nimefungiwa. Nimerudi kwa nyumba hivi kuna kitu nataka kuchukua nikapata vifuli mbili. Hata sijaweza kuongea na mwenye nyumba. Sababu nimepatana na mama akaniambia yeye anaenda kanisani. Sasa hata ndio tumekaa tu maisha. Naweza tu pata mimi msamalia mwema tu. Mwenye tu anaweza shikwa tu na huruma. Anisaidie tu kidogo. Kwanza kwa huu kijana wangu mwenye alifanya form 4. Nasikia huzuni sana. Sababu kuna wakati anaitiwa kibarua mahali. Anaulizwa sasa kama wewe una kitambulisho. Tunaweza tukakusaidia namna gani? Na unajua mtoto anaonanga makosa kama ni yako. Anaona hizi jukumu ni mamangu wanafaa kukua kini, akinishughulikia kama hizo certificate apate kitu kama hiyo ID. So vitu kama hizo zinafanya nikuwe na nini, nikuwe na huzuni sana. Sababu kijana kama huu wakati niko chini, anaweza pata hata kibarua mahali. Sasa mtoto kama huyu ni mtu mkubwa, kama ana ID kuna mahali anaweza chukuliwa. So na yeye tu amekaa tu hapa Soweto tu hivi hivi. Yeah. Na asante sana kushare story yako na namba yako ya simu nimeweka pale, watazamaji wataweza kuipata. Umesema majina ni gani tena? Majina yangu inatokanga Joan Wanjira. Joan Wanjira. Yeah. Sawa sawa. Mungu akubariki sana kwa kuchukua kupata huu wakati kuja pia kukaa na sisi hapa. Asante sana.